Unapenda chai au pombe? Pombe. Uko sure? 100%. Ulianza kukunywa lini? Kutoka 2013. Ni nani ni role model wako? Rais Uhuru Kenyatta. Umekunywa miaka ngapi? Miaka 10. Na professionally umekunywa miaka ngapi? 8 years consecutive. Unakunywanga kila siku au weekend? Kila siku. Kwa siku unaweza kunywa chupa ngapi? 200 ama 300. Na wewe unakunywanga ngapi? Watu wili tu, tatu.